Singing that story, everybody's gonna have a wonderful time up there.
everybody, cause I'm talking to you. The Lord is the only one that can carry you through. You better get ready, cause I'm telling you why. The Lord is a-coming from his throne on high. They're going down the valley, going one by one. We're gonna be rewarded for the things we've done. How are you gonna feel about the things you'll say on that judgment day? Well, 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 everybody's gonna have religion and glory. Everybody's gonna be singing that story. Everybody's gonna have a wonderful time up there. Glory, hallelujah, brother, there's a record and they're coming in the morning. Better get ready, God's been giving you the warning. Everybody's gonna have a wonderful time up there. Now you get your Holy Bible in the back of the book. The book of Revelation is the place you look. If you understand it, then you can if you try. The Lord is a-coming from his throne on high. A-reading in the Bible on the things he said. He said he's coming back again to raise the dead. Are you gonna be among the chosen few? Will you make it through? Well, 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 everybody's gonna have religion and glory. Everybody's gonna be singing that story. Everybody's gonna have a wonderful time up there. Glory, hallelujah, brother, there's a reckoning and a coming in the morning. Better get ready, cause I'm giving you the warning. Everybody's gonna have a wonderful time. Ningependa kusema poleni sana kwa kuwakalisha mahala hapa. Najua sio mahala pazuri pa kupumzika, lakini kwa sababu ya mambo mawili matatu, lakini najua ya kwamba tutakuwa na ibada nzuri baada ya hapa. Ungeja kitabu karo kwa Danson. Na dunayo kujisilimu adami na jiruta rawi ya mwuku na nikuenda kutuma kuenere ni ya familia na rata na kiboki ya gai kile anere nikuenda mwoma ye kumage inyukulia gafuri ya 61 chondo kiboki kiliki ya mwbe na wangu mwote kiboki ya gai kero igate igwa kere rogi ya kwa gai ikiriria ihoya riakwa ndiragukaira tsoritu ni hinya koro na ndikura ya muno na muci haishia iguru wa ndumba ya ihiga haria itangio na ugwati ni gukorwo we niwe mumenyereri munara wakwa utangie nyenyeka wa kwigitira kuma hari thu ciakwa inye twaiga atiriri reke ndure thiini wa handu haku haria hamure matuku mothe ma muoyo wakwa Eke nyone ugitiri rukuruwa madhagu maku. Madiko, maa madikio ni dukate ya gai yata kwa Dawudi. Na dukate na ya gai yata kwa Dawudi ya gere ile madhina maari maike. Mariani na wetu anahitu kila vini wa mtu uliwa. Dawudi harehede araigwa mtu uliwa litu hete. Na nyanaga Dawudi nituwa ete mokona iguru na akera muadhani. Ati anakoruda hukuri na mkuru edu matayagi kudiri ya wati gyo na todu niku ya hukumete. Na leo hii dalidi Dawudi aharona mtu ulire na remagi ya ni tena Saulu. Akajihisi ya kwamba hana guvu tena ya kuendelea. Na tiyo hii maandiko inasema ya kwamba ati anamlilia Mungu mwenyezi wa mbingu na nchi. Na tiyo akaweza kusikia kilio chake na akaweza kumtibu. Na alikuwa anaambia Mungu, hata ingawa ninapitia katika mlima na mabonde ya mauti, ninajua ya kwamba utakuwa pamoja nami. Na anasema ya kuwa, ingawa niko mbali na nyumbani, ninajua Bwana umsaada wangu. I want to talk to you this morning. Inawezekano ya kwamba hata fikira zako na mawazo yako, unajiuliza maswali ni kwa nini haya yalitendeka. Ni kwa nini Mungu ulifanya nasi tukaweza kuwa na hii msimu wa kilio nyakati kama hizi. Lakini Daudi alijua ingawa nitakuwa katika zile shida, Mungu nisikie na usikie kilio changu. Mungu wetu ako na masikio. Kaiwi itoni alimatu, mwana ni aromosho. Kaiwi itoni ya iguwaga. Kaiwa Daudi, kaiwa Sara ni ya iguwaga. Na nileba wenye neiguwa gamate kwa mwilaga atina kia gai akiga mwana haraibu. Nigeka mwana takoni agikuwa. Mwati kwa mwilaga na kenze hova akigua kilo kia mwana. So our God have ears. Mwaga ni arogo shu. Na kikuru kai witu neiguwa ga na akigua kilo kia mwana. Ona inweta famere gai neiguite. Na tiatene kugate mwoto la mwilete.
mandiko marega atiriri na kiriri akai aiguire na agituma kundu kuu kwagira na mandiko maigaga hakai na Ishmaeli kwao kiagira mathani arogoco agituma magacire thiini wa bururi ucio mari kuguo gutira makania gikiro kiria murakirira umuthi ni gikiro kia ruo na tugetangi na kwiuria kuhanikire uguo niki niona no twarania kuria tutwerana tiri ndathi kuke ugaikarwo uguo ugaikarwo githi tutikere yatu githi tutiaraneria mwathani arogoco no twathi guthikana ciugo iria mwerana mutingiaciaria githi tiguo kuguo kuri ona kiene na ki na gitumire ni kiomba kukwaraiga atiriri o undu na hinda riaguo mutingiaraneria ona ni muki akimenya mburoti cia gwitu uria ihana aca mwathani arogoco na riu ri ona akorwo cianyu ni honu githi tiguo tondu twaritie twiciritie na aria maikara haha meuria atiriri guku guikaraga o uguo ii no uguo guikaraga na nikio mukwetagwo muikaraga kiha kuguo tutibatie gwitanga na nikio ndiu ndiaroiga atiriri ati we mwathani thikiriria reke nduri thiini wa handu haku hau hamure matuko makwa mothe mwathani arogoco hapa ni watu wachache sana walibaki ona niye mwenyewe nenyumie tondu haha tikaragwo mwathani arogoco ona korwo nitutaga wira ho ni uria gukite gwika warikangeka atia na nikio tumarutaga micii tukareha miri iyo ikare guku no riria mundu ari muoyo tuikaranagia nake si ni ukweli tuikaranagia nake tondu ni wa bata no ndimukombe ngiriane uyu ona angikorwo na mamilioni ndari kitu angine anaweza nikio Daudi aroiga nie makwenda guikaraga handu haku hamure tondu au kire kindu ingika atia ingiaga tondu riri matuku maria turatura ungiaga guikara wega thiini wa ngai bwana yesu asifiwe ni kuri na ruo na mitangiko na nikio kiri na mbu kona ciothe bururi ni muthuku githi tiguo no mandiko moigaga atia nake riria athire mutharaba-ini akiuga mothe ni mathira mwathani arogoco ni rwimbo ruria rurainwo ndathi kuigua ta ingi ruina tondu ni ruiniwo muno nginya matu-ini ngaruigua ni ndirenda kwiririkania wega woigire mothe ni mathira githi tiguo kuguo mathina ni mathiru mwathani arogoco nginyaha kuri famiri mungu anajua mwathani arogoco ona ingira raha na ndinde haha kimumiriria no ngai ukimenya uritu uria muraigua no ngai ukimenya kiriro kiria ki ngoro-ini cianyu ona ukirira maithori na tuge ni aririre muno ni aririre ngai niwe uwi mwathani arogoco na Daudi akiuga hau haku noho ingienda naho niho ndirenda gukwirira hau hari ngai ona ukirira na uthinike ni hari gikeno no ungiuka makuri nie ndikaro ukundirira nduku imwe ya keri ya gatatu ngwira ndina mibango ingi yakwa kana tiguo ona ni igana maraikarire na bamĩrĩ wiki ĩrathira no ũracetũkaga ũguo ũgathiĩ gwaku ũkamatiga si nĩ ũkweli no nĩ kũrĩ mũndũ ũtaramatiga nginya rĩu twathikana tũgũcoka mawĩra-inĩ maitũ na nĩwe ngai wa matu-inĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ mwathani hau haku noho ngwenda kũrĩ bamĩrĩ na arĩa tũkire ũmũthĩ afadhali gũkaa kwa Mungu ngai witũ ona tũrĩ toro ndatũtigaga ani twahinga thaa ikũmi na ĩmwe na arĩa angĩ marĩ gũkũ na arĩa marutirwo na arĩa twatiga tũmatigaga gũkũ tũkamahingĩra nginya haha ona otimani ndarĩ hũthĩra mũno ya gũka kũrora nakũ na gũkũ aroraga mwena ũrĩa wakĩ wa rũgongo githĩ tiguo no nĩ kũrĩ ũtanoima haha na nĩ ngai wa matu-inĩ rĩrĩa ũrĩ na thĩna rĩrĩa wĩraga andũ moke magũteithie twanathondeka nginya WhatsApp group amwe makwarumĩra gatagatĩ-inĩ ũkonaga ngai nĩnoacirwo reftetha thita cia ũtukũ ũkeyũria umire ngurubu nĩkĩ tondũ nĩmo no nĩ kũrĩ ũtaumaga akiraga kũu na ndaragia ũndũ aroneka but what he does is excellent maũndũ marĩa ekaga nĩ mahinya ngai nĩ ahonagia mwathani arogoco mũinyu arũmbara-inire atĩrĩrĩ atĩ mona korwo ndĩrĩ thĩ hanaga ta nũngi ona korwo ndĩ mũrwaru hanaga ta ndĩmo mwathani arogoco no nĩ ũrĩa wĩna ngai imagine mũndũ ũrĩ harĩa o ndingĩmwĩra nduge nĩ kũrĩ ngai atĩ wĩ gĩtanda-inĩ na hana ta ndĩ mũhoni ũkĩmenyaga the pain unless you have God in your heart ngai arorathima ngoro cianyu na amũhe igongona rĩega na amũhe rĩngĩ rĩa gĩkeno sio kusema hiyo hama leo iko hapo
ati utikapo eki yani kendo God is still the God. Kai ni kai oku kuri ne ono ibwe togetwo toketo tunikuraracio we kuri kana karacokio kuri ka kuri mareta turianire because it is God na tatia gira nduma kayaro mumiri igokona nire kwagira nani wake okinye hau na family pina ni tobu ni gai kuri na piti gya hubu ngitibu petio ya uboli ya tutire gaituwa miwari ya kuhika. We don't know what is this. Sure. Hivi fukuto uboli ya kwa unawana kia gengi. Even me, I don't know. Naone tuende kule gaide ini wa mtu. Yole wati wa fame. Kayalo mwikamela. Na mura agini. Ona jilaki onafata wa hele, wa hoto ila transport. Toto kinyo utoi magari, kika isi yoto uko muhete, ya menye teka hile ya ligira. Ithe tiko, mutile kiajite mutu gateri, toto ni dauna hatu ina hatu gateri, matuho ele, na mudhie na venga. Na ulikuine wako, na mukinya, kaya ya kinye nigeta muhe, yota isho, na muhe ina deni waka. Thank you so much, Karo. Tumpigie Karo makofi. Mwasalimu katika jina la Yesu. Hamjansa, a new page of life. And God is our hope and his ni yeye tu kila kitu kwetu. Kama vile jamii tu tumeambiwa ni kweli tukubali na tuanze mwendo mpya. Tuko hapa na tunashukuru Mungu. Na kama ilivyo atakuja kuponya jeraha ya kila mmoja. So take heart, my dear ones. There is God in heaven who strengthens us. Nisema tu ni kukubali, like the other day, you accept, imefanyika, then uanze kuenenda, kuprocess the pain. Ukikatalia, usemi ni kasio na nivo. This last gesture, washa ikusaidie kuamini. Our dear loving mom is no more. Accept, then you process the pain and God will see us through. Sijui haku tuambia kama ataletwa ama ataletwa hapa. So as we wait, there is this song, there is what a friend we have in Jesus. Yonaisi dani yangu na it is good kila mmoja ashukuru Mungu kwa sababu yeye tudie rafiki wa karibu. For those who are wale wanahisi tu ni kumon na njia ya kulia, I encourage you, do it. Just cry out. Mlilie tu, ni kweli, mlilie. And that help inasaidia sana healing ya haraka. Ukilia utoe hayo machozi, hautaanguka. It is even good for your health. So hakuna kuambia mtu wewe kila tia kuleroroni ya shiana, washa waone. Cry it out so that usinjifungie kwa sababu ya health yako. Na kwa sababu kuna Mungu tumeambiwa, I think it is good for us to go in that song. Tidero tuwe murata, utahana tare yagi. Tidero tuwe murata, utahana tare yagi. Jesu niliole swali yake nowe mutu hoeli roshu nagwa nigu wamagegandia asituki hoya gai ile imebaki wa confirm so atolewe kaidri tu na Juliet pia anahitajika assign na watu wawili. Yes, I can see. Yeah, thank you. Tuti laganiki kola
tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uishie milele yote, twalimindi na kulinua jina lako lililo kuu na lililo juu zaidi. Twakushukuru kwa ajili ya siku uliyoichua na kuipa na mpendwa wetu, nasi tutabaki ile tuwe washunda. Twaomba ili Mungu ukashuka na nguvu za pekee. Wewe tu ndiye rafiki wa karibu. Tumeiba na kukiri ya kwamba wewe hautatuacha kamwe. Naombea hii jamii na familia, marafiki na kila mmoja wetu, wakati tutakuwa tukibuild the body, O Lord, that everlasting Father you hold us, you strengthen us, everlasting King, Holy Spirit of the living God, we welcome here in a special way, that the day you come and comfort us, hold the family, O God Almighty. Tutie nguvu mpya Jehova, na kutoka hapa Jehova ukaendanisha na sisi, hii mambo ikafanyike Jehova, na tukakamilishe tukiwa na utulivu. Asanti kwa hii hospitali Mungu wetu, twakushukuru kwa ajili ya Karo na wengine. Tunaomba Mungu ukawasaidie, ukawashikirie Jehova Mungu. Pia tunachua hata na kwao sio rahisi. Paulo alisema, I can do all things through Christ who strengthen us. That is our declaration, O Lord, that we are going to overcome and enter into this other new page of life without her, O Jehovah, in the name of Jesus. We thank you, we honor you, we adore you, and we give you glory as you come and take over in every area. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we do pray and we give thanks. Amen. And now, tunaanza na the entire family, the Cross family. Wataanza, ndio wao wataanza. Na if you are there, you are able, wasaidia, utawasaidia. Let kila mmoja awe na mtu. Na usiambie mtu asilie washalie, as I worship this song pia. Nini kwenda aga yumenyage, tuanze ifunguliwe. Thank you, Carol. Can we have the cross family waanze kabisa, kama ni watoto wake, kama ukuja na wengine, Kaidri, don't come alone. Kuja na Juliet, washa wakunje. Na tusimame, kila moja tuwe on standing. If you are not coming here, you are worshiping and you are praying for the family. Niene kweta ayo menya ye Oh, hey, I'm calling more.
Tunakushukuru kwa hiyo kipindi ambayo imepita Bwana. Tunasema ni asante Mfalme kwa sababu wewe umewezesha watu wako Bwana kwa hatua Bwana wakaienda mbele ya hili saduku na kumuaga mama yao na sister yao na rafiki yao Bwana. Ningependa kukuamini wewe Mungu uishie milele. Ukaweza kuandamana pamoja nao na safari njema na ibada hii katimirike kwa ajili ya wema wako. Ninaomba malaika wa mbingu Bwana wakawa pamoja na hii familia kuanzia leo kuendelea Bwana. Watie nguvu na wainue kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninaomba hii ibada ikakuletee utukufu katika jina la Yesu Kristo. Wanaposema wewe ni mtakatifu asubuhi ya siku ya leo, tunaamini ya kwamba Bwana utasimama na familia, utawalinda kwa sababu wewe ni mwaminifu. Zidi kuwa pamoja na wao na ubariki kazi ya mikono yao. Tunaombea wachungaji ambao wako na ibada, ukawabariki kwa sababu wewe ni mwema. Na ni katika jina la Yesu tumeomba hata kuamini. Amen. Amen.
leke itoke girie maidori leke ya mahuruke nato iganere naituare angai leke ya mahuruke ondo izwe tokiri oli umbari ake leke ya mahuruke leke ya mahuruke tiga Kia goge zira Leke ya mahuruke Mondo wa shoka gana koro imite Leke ya mahuruke Koyo nyo leke tie goge zira Leke ya mahuruke Leke ya mahuruke Tiga ipo morenera Korone roge do tuohe te leke ya mahuruke Good.
Asante sana. Friends,
ireke hurwo bisha todo am one of the anchors urabisha mwana toledete mwana mwathiki ndike mareko matimwe ni mugo yuwara aba mwe kaliga ha kuma stara de wadu kaliga si binya classic arasha para dina pere kani secondary o medere inere aliona kugure nera to mwaka nya mwaka to mira mami mami dari ya huta ya te dike ni shana ile ike si amo agina ile ike si yote atitire to igwa nya bure na ngoi atitire to igwa mena haro na mundu no gai kuira go akuaga mundu ria edete muno na gari kire we ka no do akwera go akere araki mukurua atitire to tia gai waruga ambaye inaeleweka na kila mtu na kura alikuwa mtoto wetu mzuri, alikuwa ni mwenye furaha, mtu ambaye hana ugomvi na mtu, na Mungu huwa anachukua yule ambaye anapenda zaidi. Hatuwezi kuuliza Mungu ni kwa nini, lakini ni wakati yake ilifika na Mungu akamchukua. Mungu amweke mahali pema peponi. Ni Daria kwa mtu wa family. Kuragia neighbor. Neighbor of friends. Ule ya nyuwele. Thank you. Jitangu wa jeni nyambuda. Imete harakamu. Ya burare murata wako ha? Murata wako ni ngulirika na miyake uto wa omaga maikara kule kwa inaanjiria kwa nandhani ni toa sera kakuo wali ndugu na nake na yetu wangi alamuli ya huku aka niyaru Maritha na Sabina limo nengu lirika na ya mbureni ya ndeta huku ya mikorogo muno nitoa ngangani ya la muno ninge zatohe mikorogo tondo hideo kamo ngate kuoneka kareo inya ni akeo deoneka katarigu nikinya mbulane marere towe kamuno ni mamu wao na nyina waje hia na susu mukuru to akoraga kugweta go nyambura aria makuaga hio ri aria twariagira ni twendaga muno tondu akuaga egukua tuirio tuhiu o ni mutumu orere ta ciana ciake wega tubakuri twari turia twakuiganirirwo kuguo akuaga irio hiu mikorogo ni mihiu na musere niwe kirago karangi kangi kuguo ndwakoragwo wi waho itita witu wao wari na nyeru uguo ni twang'ang'ananyaga muno kwenda irio cia nyambura atondu twendaga cia nyambura icio ciarugitwo wega nake endaga citu itheri kiu gitekiragwo mboco muno kiu nikio endaga tondu nakuo kuria nona gitionekaga nakio kiu nikiendaga nyambura ari muiretu mukeni muiretu mwega rimwona ningulirikana twathie twarara twanarana kure na twainuka tukahurwo murairiku indi o gutiararagwo kwenekana gucera nyambura niatuheire muciri wa upaku mutumia ndariaga uru ikaraga wega uguo mucere uria wonekaga gwake ti ordinary mucere wari uria wari mucere na twina iritu acio iria mahatha niakihanikire gutuhe mucere uria twiriragiria kwao no ndakwiragwa kuinukia mucere ucio tutiari no twathia tukiuragia na mahatha tukauga tumaku na tuheirwo mucere niukurugika gwituhane ta uria urugikaga ngumwira ni mucere twatumurire tukionorekia turatathi tuu tungi icwangiira mahatha magwakaniaru
tukwamba tuigire gwitu tuge nikuo turaire nikuratukire yoke ndimutware kwanyu tutaririe ngenda kuga uguo ri ndirauga Nyambura tukurite tukareranirio nake tugathoma nake tukahura mbia tukaruga ngerwa ni mundu njui wega wega ucio urona uthiini wake noguo wi ngoro-ini yake tukiuge atia no tugire Nyambura rari mwega nituramwendete arohuruka kwega Ngai amuhe kihuruko gitathiraga amen urenga uteriaria wega koguo na hau rä kinyä te nä kå rarä na komitä ä rathondekaga må taratara wa må thenya wa å må thä na komitä ä yo nä ngwendaga chairman okäaria ndagä ka ä mwe atwä re å rä a marambä rä rie na harä a makinyä te karibu chairman Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Dominic Mwasa. Mimi nilikuwa chairman wa committee kutoka Nairobi. Nilikuwa inapanga hii maneno ya kuleta mama Julie nyumbani. Kufikia mahali tuko. Na kwa sababu nilikuwa chairman, kumaanisha kulikuwa secretary, treasurer, kulikuwa na subcommittee na committees. So, ninaomba tu kuita, kabla nimalize kuongea, naomba kuita watu few kwa MC. Wote wapatia dakika moja moja hiyo because we have to recognize them. Group ya kwanza, Majuli alikuwa mwanachama ambaye tulisaidiana naye inaitwa Friends of Substances. Na tungeomba chaledi wao akuje na grupu yake Mr. and Mrs. Mwasa. Hawa wakitoka hapo pia wakuje. Tukitoka hapo kulikuwa kanisa, lakini kanisa ilikuwa na basi yao peke yake. Nitaenda kwa we have a special person. Kwangu ni special. Nitamuita anaitwa Ruth, then nitawaambia ni kwa nini nimemuita. So Bwana asifiwe. Wathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Sara Nyambura Mwangi na mũtumia ũyũ ũkomete haha. Ndĩrauga rĩngĩ na ngacokera niĩ ndĩmoĩ ta mũtumia mũhoĩku. Mũtumia twanahoya nake, wanahoera, wanahoya ngĩonaga. Koguo no ndute wĩra wake wa atĩ nĩ mũhoi Ngai. Akorwo nĩ ndũrũ nĩ mũtumia wa goro, mũtumia ndĩracemanagia nake ngaigua ciugo cia bata mũno. Harĩa tu Ngai angĩenda nake. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Okay, no, yeah.
Tutahitaji kwenda haraka. So, wala watu nikuwe nimeita ni picha tu inapigwa. Mukipigwa picha munarudi. So, the Masters family, haraka haraka, then irudi, na tufunge, kufuatia kanisa. Sasa. Habari zenu? Baba Juri. Ni baba wa watoto wa Nyabura. Na sisi tulisimama na wao kusimamisha hii maneno iko hapa. Na tunasema pole kwa familia. Asante. Naita Ruth. Kwa majina naitwa Ruth Mweni. Nyambura ni rafiki yetu. Na tumetoana mbali. Tumeachwa na rafiki wa maana. Mungu amweke mahali pema peponi. Then wakikuja, kwa nini nimeita Ruth? Ruth ni sema ni special person. Wakati tulipata maneno ya mama Julie venye ilienda, tulikutania huko hospitali. Tukipangana venye tutasaidiana familia. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, huyo Ruth ndiye alisimamia hospital bill yote yenye ilikuwa na mama Julie. Sasa yeye amemwambia she's very special to this occasion. So, wana committee. Mama nikiwa chamani wao, mtoto wenu akiwa secretary, treasurer, madam wa kanisa akiwa secretary na vice chair. So, sisi kama committee tumelangana na Mungu akatuwezesha tukafika hapo tuko. So tunashukuru. Asante. So thank you very much for the MC. I now send back to church because church was part of the team, lakini they have special occasion. So thank you. Asante. Asante. Sasa ni wakati wa kanisa ichukue nafasi ili iende mbele. Asante. Kila mmoja wenu I feel appreciated. Naomba usalimie mwenye kwa karibu na wewe. Mwambie maranatha. Mwambie tena maranatha. Yeah, hiyo ni kumaanisha Jesus is coming soon. I thank you our MCs. May God truly bless you. I can request whether we have invited the administrator, administration. Kunaye mtu wa serikali? Kama kuna, kunaye mtu wa serikali kaibe, hatutaki kuwashwa nyuma. That is also a docket. Kunae, a chief, sub-chief, or whoever. Ako, hakuna. Na tunaamini tuko in a secure place, hakuna shida. So, tuta invite the church now, or let us pray. Tukimaliza kuomba, na invite our praise and worship team. Watu ukose na kigosho. It is time to celebrate. Ni wakati wa kumshukuru Mungu. Nehi dare ya kugosha mwadhani. Todu ona mwini ya raugire.
Dingi hota kukushokelia wega waku Mwathani. Ni kweli imefanyika. Neguo uguo neguo utari. Tunakeha nonike gai no gai. Negu tule gai. Kogole keitu hoe. Ngeza tukaribishe. Praise and worship ni mokile. Pastor India, I don't know where she is. Na wengine wasimame watu ogose. Na kikuosho tumshukuru Mungu na kumsifu. Kubukeni kweli. Paul na Silas. Hata kama walikuwa kwa jela, walimtukuza Mungu, wakamuimbia Yehova mpaka milango ya jela ikafunguka. Ni kweli tumefinywa na tuko chini. Usishagae kwa nini tunasema tusivu. Ni ya kwamba tulete nguvu za Mungu pamoja nasi. Mwenye ako chini ainuke kiwango. Let us just pray. Mungu wetu na baba wetu uliye juu mbinguni sana, twakushukuru twakuinua. Ni asanti kwa hii siku. Ni siku kuu na ni siku njema ambayo umetupea kila mmoja wetu. Hata kaa kuna hii husuni kubwa Mungu, tunaalika uwepo wako. Wakati tunakusifu kama vile ulishuka katika gereza na ukamfungua Paul na Silas, Mungu twaomba ukatuondolee husuni yote. Katusaidie kuamini unakuja Yesu, na vile umekuja Mungu tunakushukuru. Asanti kwa yale yote utatenda katika hii makao. Kila mmoja wetu ukituinulia kiwango cha imani, ukitushikilia na kutusaidia. Ni asanti kwa hii jamii. Vile Mungu umeona inastahili, tunawaombea neema zako. Asanti Mungu kwa kila mmoja wetu, twaalika uwepo wako na njia kuu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen, thank you Jesus. Naomba kila mmoja asimame na miguu yake ibinda, na tunaambiwa kukinyesha it is shida kutoka. Kwa hivyo tutashukuru, tuelekee kwa Yuloje ili mshugaji atupe neno. Harakisheni waimbaji wetu.
I want to recognize all the servants of God, washugaji wote ambao wako katika huu mkutano, kaidri mahali mshugaji mkuu hako, kuna viketi zenu. You are pastor there, you are reverend, you are bishop, kaidri kaidri, tusuguke pale, kwa yule gentleman akona pink, our chairman pale, kaidri pale, kuna mshugaji hako, naomba tukasimama. We have tumebakisha kitu moja. Tusimame tu wapendwa. Hey, bado. Bado, wabia mwenzako bado. Because naomba tukashiobe. Kila moja aombe Mungu
nakumbuka nikikubalishwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Alexander the Greater. Hidiyo ya tene kwa limuda maki wetago Alexander the Greater. Na ya ake agitaga ala yuka nendo ikimatura yungwa kikuyo. Kuna moja hasikia lugha yetu ya Greek. Oh, ni wengi, ni kweli. Oh, huyo mfalme siku moja akatagaza akasema wanaume wote wa kijiji na mji wakuje pamoja na waende wawe trained kuenda vitani. Wamama wakahurumia vijana wao wakawafisha. Vijana na wazee wakapangwa waende. Kuna wale waliogopa wakafisha vijana wao. Na wakati waliwabisha mshugaji akachua mfalme Alexander the Great akachua. Akatagasa hivi ya kwamba yeyote amejifisha ajitokeze kwa uwanja ama sio hivyo akujiwe kwa boma. Nao wakajitokeza vijana wadogo na wazee kila tabaka mbalimbali. Na wakati walienda alikuwa anakata mmoja shingo ili wengine wajifunze kuogopa, wawe na courage na confidence ya kupigania nchi yao. Wakitokelezea unaulizwa unaitwa nani? Peter shingo ka, mwingine John, mwingine whatever, mpaka wa yule alikuwa wa mwisho kama ni kijana mdogo, na akawa na uoga mwingi anatetemeka. Akasimama mbele ya Alexander the Great akaulizwa, wewe kijana unaitwa nani? Akasema naitwa Alex. Wewe unaitwa nani? Naitwa Alexa. Akaulizwa ya mwisho, unaitwa nani? Akasema I'm called Alexander sir. And wow, mfalme akamwambia mambo ni mawili, either you change your name or you train yourself to be courageous. Maoto ne mele, either change ile twari uweta guo. Tokutire hakuna Alexander abao ni coward. Hakuna Alexander abao ni muoga. Na akaamua ku train himself to be courageous. Akabia mfalme, hey ne kwe ruta nelia na ne koge anorume. Tige tigira liki. Nodi kweda usheji ya litua. Akaokoa maisha yake. Mpendwa mahali unasimama. We have a great name of Jesus. Abao Nyaan amejishagulia. Abao mimi nimejishagulia. Ni jina abao tumepewa bule. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na hakuna kuogopa, hakuna kukosa kuikiri, na hakuna uoga. Na wakati shetani anatunyenyemea na kutu magonjwa na maradhi na mambo mengine, yetu ni hiyo tu kusema in the name of Jesus, I know I'm more than a conqueror. Hata wakati huu ile hali unapitia, ni usimame na kujua una jina tumepewa bure. Wakati tumeagree na uoga inaingia kwetu, nikaa inafungua mlango. Hii ni mlango ya mtu wa Mungu. Akikubali uoga inaingia, inafungulia adui mlango. Shida, ulevi, ukahaba, maovu, majuto na kusubuka kwa maisha. Ni afadhali tushikilie, tufunge mlango wa uoga, tushike jina la Yesu. Hapa tumekuja sio kwa ajili ya wa dear sister, tumekuja kwa ajili yangu na wewe, ili nijue kweli nina jina, ni nini ninaogopa katika ufalme, ni nini inanisuia kuchuana na hiyo jina la Yesu. Naomba tukasimame mbele za Mungu kwa sababu hatuko bali sana, ili tukimalizia, I wind up with this prayer, but I pray that kila mmoja wetu ajiobe. Wewe takasa jina la Yesu lililo kusaidi. Nimeamua mambo ni mawili, ukubali kuchukua jina la Yesu, ukubali kushare jina ambayo ni hali ambayo inakusubua. Umeishi kujuta, umeishi kusubuka. Change your name today and uitanishwe na Yesu mwana wa Mungu. Kindly pray for yourself. Ni kweli ni siku ya mazishi, lakini unaweza fungua and lock your destiny ukijiombea siku ya leo. Takasia ile hali imekusumbua miaka mingi. Ni ugonjwa, ni maradhi, ni shida gani? Ni rebellion, kukataa Mungu, kushindwa na kuamini na kuobea. Takasia maisha yako. Can you kindly pray for yourself? As mahamwe na ibe nigeba tokore na tohonoke kumama adunye marama tobe na yana magato inyeleria takadare toale ache so nereorere toale ya toa hei
ndiho narekereza maletwa mode. Thank you Lord, thank you Jesus. I declare your name Jesus Christ upon my life this day, upon my family, upon everything that concern me. Oh, kutoka siku ya leo Mungu nakushukuru na kuinua. Naombea kila mmoja wetu baba yetu, atakai ni siku ya mazishi Mungu, kanenea kila mmoja wetu Jehova katika jina la Yesu. We thank you, we worship you, we give you glory, honor and adoration in Jesus name, and everyone says tumpigie Yesu makofi na wapesa na worship kwa kuondoka. Hallelujah. Ah, thank you. Washukaji wamepatikana. Okay. Kaha wako. Hakuna, si kuona mshugaji hapo. Is there anyone? I knew mkono tukaidile kwa heshima. O, kiti yako iko pale. Nyuma ya mshugaji wetu. Pale tu. Kuna mwingine mshugaji mahali? Okay, thank you. Tumpigie mshugaji makofi. Mwenye ameingia. So now tunaenda kwa eulogy. Kaidre, who is taking us that? Ni nani? Ama mulisoma? Wakati hatukua? Bado. Yeah. Who is taking us there? Ni nani? The tributes wajiadae vya ina great hali. But tumeona tushukue uo muda wa kuji ombea na kuji. Nura tuthome na rugano by the way. Na simuone. Kama, who is doing that? Kusoma eulogy. Kama haku, shugaji alikubalie, niendele. Or are you doing it? Pastor Redia, kaidele, kuja. Tusome. Kuja na eulogy. Uyo ni mshugaji wetu. Na kwa sababu katika eulogy, turn the eulogy, unaona kuna birth, kuna education, kuna work life, kuna family, kuna sickness and demise. Ni kweli kuna kitu hakuna. And that is the church. It is just Anela in typing. And she has been a church member for long. She has been saved. Ameokoka nyabura, alimpenda Mungu. Pia alikuwa na msigo mwingi wa mission work. Ameenda kwingi, hata mtaona hapo kuna nini akona na a photograph there, na tuketi kwa upendo mwingi. Let us appreciate the church for our dear sister. Amekuwa mtu anajua Mungu na kuka, na ametumika kwa nyumba ya Mungu. Ndio umeona tumejitoa kutoka bali. So hata ukienda nyumbani abia mwenzako, an alikuwa ameokoka na an ameenda kupumzishwa. Kuna njia mbili za uponyaji, unaweza kuwa hiyo ni mwili na unaweza kuwa hiyo complete. Thank you, let me welcome my pastor. Usiaro rogadorwa mutigaire ane nyabura muthoni. Usiaro mutigaire ane nyabura muthoni asiariro mwakaine wa that June 1974 itora ine ya Kariga Kinyona location Mugumoka Murang'a County. Alare mwana wa kana wa Ruth Muthoni Jehia. Maciaranirwo na James Mwangi, Catherine Wanjiku na Mutigaire John Jehia. Githomo. Ane nyabura abiriirie githomo giake kia muthingi cukuru-ini wa Kariga Primary mwaka-ini wa 1981 nginya mwaka-ini wa 1990 kuria ekire kigeranio giake gia KCPE. Niacokire agithi cukuru-ini wa Rucho Girls mwaka-ini wa 1991 nginyagia mwaka-ini wa 1994 kuria ekire kigeranio gia KCSE. Wira Mutigaire ane nyabura arari mubiacara kuma arikia cukuru nginya kuhuruka gwake. Family ane nyabura arari nyina wa ciana inya, nio Juliet Muthoni, Kennedy Kamau, Mutigaire Derek Muasa na Jedida Johnson. Niarari na gasusu kamwe dwari na kuhuruka gwake. Mutigaire ane nyabura akoretwo na ugima wa mwiri muturire-ini wake wothe. Kuri mweri ithathatu wa ikumi mwaka uyu wa 2023 niagiire na thina wa mwiri na agikoma Mama Lucy Hospital.
kore mweri kumi na imwa waikumi mwako uyo 2023 ni alahulio kione muadhani ni atiga siana inya na gasuso kamwe ahuloka arena okoro wa miaka 49 ni gai heya naga na unaye waso kera rito wa lakiri rogoso. Amen. Thank you mshugaji kaidere harakishe asome na hii lugha ambayo imekuja na meli. Ana request wale wako na tribute wasimame wakaribie. Nimeona tribute hapa nyuma. So kuna wale wako na tribute. Kennedy Simone. Ni Kennedy. Kaidri Kennedy, you are the one who is taking us through the year English. Oh, the son. Where is he now? Can you help him? Oh, Namuona. Welcome, welcome. Thank you. God bless you. Let us appreciate this young man. Let us appreciate this young man. Chitie Gufu. He was born on 30/6/1974 at Karinga Village. Kinyona location, Kigumo, Murang'a County. She was the fourth child of Ruth Muthoni Njeia. Her siblings are James Mwangi, Catherine Wanjiko, and the late John Njeia. Anne started her education at Karinga Primary School in 1981 and sat for her KCPE in 1990. Later she went to Ruchu Girls for secondary school education in 1991 and completed in 1994 where she did a KCSE. Work life. The late Anne has been doing business since she left school until her demise. Family life. Anne was the mother of four children, namely Juliet Muthoni, I. Kennedy Kamau, the late Derek Mwasa, and Jedidiah Johnson, our last born. Sickness and demise. The late Anne has been enjoying good health until this year when she started ailing. She developed problems on the 6th of October 2023 and was admitted to Mama Lucy Hospital on 11th of October 2023. Anne went to be with the Lord. She has left behind her three children and one grandchild. She died at the age of 49. God gave us Anne Nyambura Muthoni and has taken. May the name of the Lord be praised. Amen. We continue with the tribute. Iko na hapa nyuma ya mama. Hapa. Thank you. Our dearest mom, thank you so much for the precious time you have spent with us. Thank you for always loving us and guiding us. Even though you are no longer with us, your love will remain fresh in our hearts forever. May you rest in peace, fam. We miss you. Our hearts still ache with sadness, and many tears still flow. What we meant to lose you, no one will ever know. We hold you close within our hearts, and there you will remain, to walk with us throughout our lives until we meet again. Perhaps you hugged one of us or held our hand. Maybe you prayed, sent messages, or spoke the kindest comforting words. You may have supported us financially, morally, quietly, rendered a service, or gave a helpful tip. All that you did added to make Anne Nyambura have a benefiting send-off, and we shall never forget how you stood by us. Bless you all and pray that Anne's soul rest in eternal peace. Amen. Thank you so much. Let us appreciate this gentleman. And we pray as the church and every one of us ya kwamba hii familia watoto wake wataendelea kuishi na amani. I now welcome our pastor, Pastor Margaret, ambaye alikuwa mshugaji wa Anne Nyambura.